Kwingineko mtazamaji ni kwamba dereva mkaidi alimgonga afisa wa polisi wa trafiki na kisha kukwepa. Amefikishwa mahakamani hii leo katika kaunti ya Mombasa kujibu mashtaka mbele ya hakimu Mkaidi Rita Amwai. Dereva huyo Martin Mwenza Kimeo anashtakiwa kwa jaribio la mauaji ya afisa wa kike Fiona Mutua Ndanu ambaye alimsimamisha barabarani tarehe 21 mwezi Februari. Mahakama hata hivyo imemwachilia Kimeo kwa dhamana ya shilingi 500,000 licha upande wa mashtaka kutaka azuiliwe zaidi. Thank you, Spassos.